Karibu sana kwa mara nyingine tena, mimi ni Leonard Minja. Leo tutajifunza jinsi ya kuwasha developer option. Developer option inasaidia kama ukitaka root simu yako pamoja na vitu vingine. Tutajifunza jinsi ya kuwasha kupitia simu ya Samsung. Moja kwa moja unaingia kwenye setting yako. Baada ya hapo unapandisha juu, unaangalia sehemu pameandikwa about phone. About phone. Unagusa about phone. Baada ya hapo unaangalia sehemu pameandikwa software information. Unaingia kwenye software information. Baada ya hapo utaona sehemu pameandikwa build number. Sasa itakubidi uguse hapa mara 7 mfululizo. Umeona kama hapo? Alafu utaweka lock yako. Baada hapo itakuwa nime enable sehemu ya developer option. Nikirudi hapa nyuma nitaona pameongezeka developer option. Hapa ndani tutakuja kuelezea kitu kimoja kimoja pamoja na jinsi ya kuvifanyia kazi. Usiache kusubscribe hapo chini, video kama hizi na nyingine nyingi zinakuja. Ukitaka kuzima unabonyeza hapa kuzima. Unabonyeza hapa moja kwa moja, hii option itakuwa imejizima, na ukirudi nyuma hapa itakuwa imeondoka. Karibu sana, usiache kusubscribe hapo chini. Kwa tunatumia jina la Leonard Minja. Video kama hizi na nyingine nyingi zinakuja. Karibu sana.